maskani proverb. Mwaya kaka. Nasemaje? Meta. Nasemaje? Mwaya wewe. Anaza maskani proverb. Mwaya kaka. E bana ni mwae ni si mwae. Mwaya. Oh ni mwae oh ni mwae ni si mwae. Ah ni mwae oh. Ni mwae ni si mwae. Ah ni mwae oh. Ni mwae ni si mwae. Ah. Nasemaje? Sema. Nasemaje? Sema. Anaza maskani proverb. Moya kaka. Ikiwaka. Ehe. Mulika. Ikisima. Ikiwa... Ngoja kidogo. Twende pole pole bilimia. Taratibu. Anza tena. Anaza maskani proverb. Ehe. Ikiwaka mulika. Ndio. Ikizima papasa. Ikiwaka pa mulika. Msikizaji, tuzungumzia tochi. Ndio. Ikizima. Ikizima papasa ndio usigonge kitu uanguke. Ah, imeeleweka. Ikiwaka mulika. Imeeleweka. Ikizima papasa maana yake ndio ushikeshike usigonge beseni ama nini sufuria ya mchele uiangushe alafu iwe watu wako seftari. Eh. Ikiwaka mulika. Ikizima papasa. Do we need to explain it? It is self-explanatory. Anaga. Ebwe. Maskani. Proverb. Mwaya kaka. Nasemaje? Anaza maskani proverb. Mwaya kaka. He bwana ni mwae ni si mwae. Mwaya. Oh ni mwae oh ni mwae ni si mwae. Ah, ni mwae. Oh, ni mwae ni si mwae. Ma, ni mwae. Oh, ni mwae ni si mwae. Ah, ni mwae. Oh. Another maskani proverb. Mwaya kaka. Ndogo ni tamu kama hauna tamaa. Ndogo ni tamu kama hauna tamaa. Ukiwa na tamaa utataka embe kubwa, umenipata. Avocado kubwa, umenipata. Bwana papayu kubwa, umenipata. Bwana ndizi kubwa. Lakini utamu shushamba kubwa. Ni ule ule. Kuna vindizi vidogo vile. Ah, vitamu sana vile vindizi. Ninavipendaga sana. Ajabu. Nikiingia Naivas supermarket yote, ndio ziko pale mbele. Lazima uvichukue. Na vichukua. Mwanangu vinatiwa sukari vile. Very sweet. Sweet yani banana. Vile vidogo mwanangu. He? Kwa sababu hatuna tamaa. Ndio. Munakula vidogo. Sijui mwasemaje upande wako na watu wa kike. Na mnaridhika. Ndogo ni tamu kama hauna tamaa. Do we need to It is self-explanatory.